Ujambo mtazamaji wa Habari Media Kenya, karibu sana kwenye YouTube channel yetu, na leo tuko katika ile segment ya vijana na kazi. Yani tunafika kwenye mitaa, tunafikia mahali ambapo vijana wanafanyia kazi, tunapata kupiga gumzo nao. Na leo hii bado niko kwenye Bobby's Fitness and Beauty Center hapa hivi Elgon View 64 Resort Center. Na nimekutana na kijana ambaye yeye anafanya kutrain watu katika kile chumba cha mazoezi. Yani ukiangalia hapa kuna vitu vingi, vifaa vingi vya mazoezi, na kijana mwenyewe yuko ama trainer mwenyewe yuko hapa hivi, na moja kwa moja nitakuwa naruka katika upande wa pili ili kwamba tuweze kupiga naye gumzo, tuweze kujua moja mbili kuhusiana na gym ama zoezi, au sio? Karibu sana kaka, inakuwa vipi? Salama sana bro. Kwa majina unajulikana kama nani? Naitwa kwa majina ile yanajulikana huko, naitwa Faruk, lakini ile inatumika huko ndani naitwa Edwin. Ni katika ile mustakabadhi ya Kikenya, au sio? Kabisa. Asante sana. Hapa labda kwa yule ambaye afahamu tuko wapi, unaweza kumwambia hapa ni wapi na nini nafanyika hapa hivi? Okay, hapa ni Eldoret, na tunafanya kazi hapa 64 Resort Elgon View. Actually ni nini mnafanya hapa hivi? Hiki ni chumba cha ni nini inafanyika hapa ndani? Mtu kama mimi na train wale watu wenye wanataka ku lose weight. Oh. Ni ule msee amefanya amekaa sana kwa mlango, sasa anaona mwili hiyo mwili yenyako nayo sio yake ile yenye alikuanga nayo. Sasa anataka kurudi usio weight yake, rudi kwa ile weight yenye alikuanga nayo. Sasa mimi kazi yangu ni kufanyisha watu aerobics, toning, tunafanya hizo everything ya kumaliza tu hiyo mwili kwa venye ilikuanga. Yaani kwa ufupi ni ile kushape body ya shape body kabisa, au sio? Naona hapa kuna kifaa kama hichi. Hii labda inaitwa vipi na kazi yake labda ni nini? Hii ni ball, hii ukitaka hii kama ni uko na shida ya tumbo, yani kwa wale wanaume wenye wanaona tumbo yao yani jatoa ile kinyo wanataka. Sasa ukikuja hapa tutakupea kazi ya hii, unakuja ufanye hiyo tumbo kabisa na utoe mafuta ya tumbo kabisa, ibaki venye inafaa. Kwa wale wa mama, wasichana, warembo tu yani, wale wenye pia wanataka kutone, kufanya chochote about your stomach ikue shape full, inasaidia tumbo yani sana sana. Labda ukidemonstrate hivi tuoneshe tu. Inasaidia tumbo sana. Wacha tu trainer a demonstrate kidogo. Tuone. Tuseme kama hii. Hii ni cha kwanza. Unaweza lalia hapa hivi na unakanyaga hapa hivi. Then unaenda hapa hivi. Hiyo ni kazi yake ya kwanza hii. Kabisa. Ama au unaweza shika weight hapa hivi. Sasa ukitoka nayo hapa, unarusha hapa mbele. Polepole tu. Polepole tu. Na count zako sasa inatoa vile unataka. Okay. Yeah. Na hizo tu ndio function ya hiyo. Ziko nyingi sana, lakini sasa wewe mwenyewe ukikuja hapa utapata hiyo zoezi kabisa. Tutakufanyisha zoezi yake yani vile unataka. Okay, na kifaa kingine labda kile pale. Hii kama hii hapa hivi, hii unaweza kapa katikati pia ni ya kutoa tu hiyo tumbo kabisa. Hii inaweza tone tumbo kabisa. Sasa hii inakata mafuta ya tumbo kabisa. Na inakata mafuta hiyo kabisa. Okay. Hii unaweza kaa hapa hivi na relax kwanza. Unaweza toka hapa chini kuje juu. Wala kama wewe ni mtu wa boxing, unaweza toka hapa hivi una punch kidogo. Mtu anaweza simama hapa mbele yako, sasa nakuwekea mkono wewe enda na kucontrol. Okay. Tu kama mimi nikisimama hapa mbele nita kucontrol. Utatoa hapa 1 2 1 2 1 2 hivyo hivyo. Alafu pia inaleta zile six packs kabisa. Hii inaleta kila kitu unataka kwa tumbo. Sasa inakata yani inakata kabisa yani. Mtazamaji wa Habari Media Kenya, popote ulipo, yani kama uko na zile shida, unataka kujenga mwili, unataka kutengeza mwili, basi Bobby's Fitness Center hapa 64 Resort is a place to be. Wacha nizidi kuonesha vifaa ambavyo vinatumika katika kutengeza misuli ama kutengeza mwili. Na niko na trainer mwenyewe Edwin in the house. So tukiendelea kaka, huku naona pia kuna vifaa. Hizi ni mowit. Hizi ni unaweza shika, unaweza dance nayo aerobics, unaweza kufanya nayo kata. To demonstrate. Yeah. Tuseme kama hii. Hii ni 3 kg. Hii ni 3 kg. Unaweza simama hivi
We watch your steps kwanza. Right. Then, hey, unaeka ngoma huko, alafu ukishaeka ngoma, unaeka hapa hivi. Uh-huh. Unaenda 1, 2, 3, up. 1, 2, 3, up. 1, 2, 3, up. 1, 2, 3, up. Non-stop, count ni 100. Uh-huh. Yuni ya kwanza, yuni set ya kwanza, 100 non-stop. Usipite ya 100, wala usikwechi ni ya 100. Unapumzika. Uh-huh. Iyo ikisha hivo, unaeka chini. Sasa uh-huh. hizi, kama hii, uh-huh. kama hii ni tu 1.5 kg. Uh-huh. Hii, uneze dance na aerobics. Kasi sisi, tunadance na yo hapa. Hivo. Unafanya na yo kata. Pole pole. Hapa. Uh-huh. Kata, uh-huh. hapa, uh-huh. namaliza mafuta yani, hii sasa inakumaliza yani. No. Toa hiyo mafuta yote kwa mwili, uh-huh. kabisa. Na tukiendelea, labda naona kuna hizi zinakani. Hii ni vikombe vya maji ama nini? Ni jegi. Hizi zimefa, hizi pia ni maweights tu kibiao. Hizi pia ni maweights tu. Sasa kama hii ni 2 kg. Hii, kama... Wale wenye uko na shida ya mkono hapa hivi wanataka kutone mkono. Sasa uh-huh. mwenyewe unaweza watch your step then you come up. Uh-huh. Unasimama hapa hivi mm. down mm. down pole pole tu. Down up. Down up. Kitu kama tuseme tu 50. Mm-hmm. Ukifanya hii 50 mm-hmm. utasikia kwenye mkono yako inafanya kabisa kaka. Itakata hiyo mafuta kabisa. Naam naam naam. Kama mimi mwenyewe siku ubaya lakini naweza kuonyesha mimi pia nafanya nafanya ilikuwa ni siku kuanga nayo lakini ni venye nilingia ngani kaanza kufanya hii kazi niliona tu mwili wangu yani ishabadilika sasa kama hii hii unaweza shika hivi then you watch your step kwanza then tunaenda down hapa down chini juu pole pole down up down up na pia inatengeneza hapa mapaja pia Yeah, squat. Ni kama ni sako... squatting tu. Squatting yeah. tu. Fanya ah. tu squat, pole pole tu. Naam. Pole so, pole tu. Kwa uko ule labda mrembo labda mwenye shape yake imeharibika, ame gain weight sana, akutafute. Ani tafute kabisa. Uh-huh. Yeah. Akuje, tumafanyisha vitu zenye anataka. Malipo yanakuwa vipi? Malipo kwa mwezi tunajaji 3,000 tu peke yake. Mm-hmm. Kwa siku ni 300. Kwa siku ni 300. Kwa nusu mwezi tunajaji 2,000. Na labda pia upande wa lishe mnaambia mtu labda jinsi ana chakula yenye atakuwa anatumia. Mimi niko nayo. Mimi mwenyewe ukishakuja hapa nitakupea diet. Diet sasa mimi mwenyewe ndo nitakwambia tumia hii na hii na ile. Usitumie tu yani chakula. Kuna vitu zingine ukifanya zoezi mwenyewe usitumie hiyo. Ukitumia hiyo utoke hapa zoezi na uende utumie hiyo. Ni kama hakuna kenye unafanya hapa kwa zoezi yani. Kabisa. Hakuna kenye unafanya. Naam. Sasa wewe mwenyewe ukishakuja zoezi unajitolea. Mm-hmm. Tena discipline inatakana hapa hivi. Usiaikuja zoezi upate ni ngumu alafu kesho wewe mwenyewe ushaanza sema mimi nimechoka siendi zoezi leo. So, usifanye kitu kama hiyo. Zoezi inahitaji nini ndio labda mtu akue? Mmoja umesema ni discipline alafu nyingine motivation tu. Na huku ni lose weight na ukitaka kutengeneza misuli labda pia ipo ama iko hapa ni kubwa sana hadi tuko na room nyingine huko pia tunaweza tembea ndani yani tutatembea kule yeah. Haya acha tutembee cameraman wangu njoo tuone huku pia kuna weight lifting huku kuna ile tunaita weight lifting huku hapa yote sasa hapa yote ukitaka kugain weight tuseme tu wale mabijana washaitamani